Halo, habari. Karibu katika simulizi yetu mpya kabisa inayoitwa Malkia wa Giza. Kulikuwa kumepambazuka vema kabisa, hali ya hewa ilikuwa njema kabisa. Sauti za ndege na wanyama mbalimbali kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda na kuku kadhalika zilikuwa zikisikika kila mahali. Katika shule ya msingi Matosa, mambo yalikuwa yakienda kama ilivyo kawaida. Wanafunzi walikuwa madarasani mwao huku masomo yakiendelea kama kawaida. Walimu walikuwa wakijituma kwa viwango vya juu sana kwa kuyatimiza majukumu yao. Ilikuwa imegonga saa 2:30 za asubuhi. Kidawa, mwanafunzi wa darasa la 6 wa shule ile, alipogonga mlango wa chumba cha darasa la 6 hilo, ambapo ndani mlikuwa na mwalimu Fatuma Malunde akiendelea kufundisha somo la science. Akasikia naambiwa, "Ingia." Mwalimu Fatuma Malunde aliongea kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kwamba alikuwa anakereka kwa kugongwa kwa mlango ule wakati yeye akiwa anafundisha. Kidawa aliingia darasani kwa hofu kubwa sana, kwani alifahamu jinsi mwalimu huyu alivyokuwa mkali, mithili ya mbogo kama si pilipili kichaa. Zaidi mwalimu huyu alikuwa na ugomvi mkubwa sana na bibi yake ambaye ndiye mlezi wake. Ugomvi kati ya mwalimu Fatuma Malunde na bibi Nyaluseko ambaye ndiye bibi yake Kidawa ulitokana na shutuma za uchawi. Mwalimu Fatuma Malunde alikuwa akimtuhumu bibi Nyaluseko kwamba alikuwa ni mchawi na ndiye ambaye alimuua mumewe miaka 3 iliyopita. Kwa kipindi chote hicho, ugomvi wao haukuwahi kupata suluhu, na zaidi ugomvi huo ulihamia kwa Kidawa ambaye ni mjukuu wa pekee wa bibi Nyaluseko. Yaani wewe siku hizi umekuwa bosi katika shule hii au sio? Unafika shuleni katika muda ambao unautaka wewe? Mwalimu Fatuma Malunde alifoka sana mara baada ya Kidawa kuingia darasani. "Nakuomba unisamehe mwalimu. Bibi yangu ni mgonjwa sana, ndio maana nimechelewa kufika shule." Kidawa alimwomba radhi mwalimu wake. "Pumbavu sana. Huyo bibi yako ni shetani mkubwa na anastahili kufa kabisa. Hatuwezi katu kuishi na mchawi mkubwa kama yeye katika kijiji chetu." Mwalimu Fatuma Malunde alifoka. Wanafunzi wote darasani waliaziba masikio yao kwa viganja vya mikono. Maneno ya mwalimu Fatuma Malunde yalikuwa ni makali sana, yenye ukakasi na yenye kudhalilisha. "Samahani mwalimu, wewe ni mwalimu wangu na ninakuheshimu sana, lakini kamwe sitakubali na sitaweza kuvumilia kuona ukimdhalilisha bibi yangu kwa kiasi hiki." "Samahani." Kidawa aliongea na kumaanisha, huku machozi yake ya uchungu yakiwa yanaanza kumtiririka, yakipita katika mashavu yake, kisha yalilamba sakafu ya darasa lile ambayo ilikuwa chakavu. "Sasa we nguruwe, utanifanya nini mimi? Huna lolote la kunifanya. Kwanza unapoongea na mimi unapaswa kulala chini kenge wewe, Mwalimu Fatuma Malunde wewe." Basi alifoka huku akimlaza chini Kidawa. Baada ya hapo, mvua ya bakora ilianza kushuka katika makalio ya Kidawa. Mwalimu Fatuma Malunde alimchapa sana Kidawa, huku kumbukumbu ya ugomvi wake na bibi yake ikizidi kumpandisha munkari. Kidawa alijikuta akitandikwa fimbo takribani 45. Kwa sasa makalio yake yalikuwa yakiwaka moto. Adhabu yake kwake ilikuwa ni kubwa sana na ya kiudhalilishaji sana. Kidawa alienda kukaa katika dawati lake huku akitembea kwa kuchechemea. Kwa upande wake mwalimu Fatuma Malunde alifurahia sana kitendo kile. Aliona kwamba alikuwa amemkomoa Kidawa pamoja na familia yake, yani bibi yake. Kidawa alijiinamia katika dawati lake huku akimwaga machozi mengi. Uchungu ambao alikuwa nao ndani ya moyo wake ulikuwa haumithiliki. Alishindwa kuhimili kubeba uchungu huo. Kuanzia muda ule alimchukia sana mwalimu Fatuma Malunde. Kidawa aliapa kwamba ni lazima angelipa kisasi kutokana na udhalilishaji ule ambao alikuwa amefanyiwa na mwalimu Fatuma Malunde. Huyu mwalimu ni mshenzi sana. Sasa atanijua mimi ni nani, maana ameamua kutangaza vita mwenyewe. Kidawa aliwaza akiwa amejinamia pale juu ya dawati. Mawazo yake yalikatishwa na fimbo ya mgongo ambayo ilitua kwa nguvu sana kutoka kwa mwalimu Fatuma Malunde. "Pumbavu. Mimi ninapofundisha unatakiwa kunitizama, msukule mkubwa wewe." Mwalimu Fatuma Malunde alifoka.
Lakini mwalimu, hivi ni nini ambacho mimi nimekukosea mpaka unanisulubu kiasi hiki? Kidawa alihoji huku akinyanyuka. Kwa hiyo unataka kupigana na mimi, si ndio? Mwalimu Fatuma Malunde alifoka huku akianza kushusha bakora zisizo na idadi juu ya mwili wa Kidawa. Kidawa hakuwa na namna nyingine zaidi ya kutoka mbio mle darasani ili kuyanusuru maisha yake. Aliamini kwamba mwalimu yule alikuwa na dhamira ya kumuua kabisa. Kidawa alikimbia na kutokomea kabisa kutoka katika mazingira ya shule ile. Hakuona umuhimu tena wa kuendelea kukaa pale shuleni kama hali yenyewe ilikuwa ndio kama ile. Nasema nitahakikisha na wanyoosha nyinyi watoto. Huu ni mfano tu kwa wale wote ambao wana tabia kama za yule msukule wa Bibi Nyaluseko. Mwalimu Fatuma Malunde alifoka. Sasa tutaona mimi na yeye nani zaidi. Kwanza ameniondolea tamudi ya kufundisha. Mwalimu Fatuma Malunde aliendelea kufoka huku akivikusanya vitabu vyake tayari kwa ajili ya kuondoka mle darasani. Bibi, mimi shule sitaki kabisa. Kidawa alimweleza bibi yake pindi alipofika nyumbani. Kwa nini mjukuu wangu? Bibi Nyaluseko aliuliza. Mwalimu Fatuma kanikera sana leo. Ni lazima nitampa adhabu kali sana. Kidawa aliongea kwa ghadhabu kali sana. Bibi Nyaluseko alishtuka kidogo. Alifahamu kwamba leo mjukuu wake alikuwa amekasirika sana. Bibi Nyaluseko alifahamu kwamba kulikuwa na harufu ya hatari kubwa na majanga yasiyopimika ambayo ilikuwa inanukia. Kuna nini kubwa limetokea? Bibi Nyaluseko aliuliza. Akasema leo nilikuwa nimechelewa kufika shule. Nilimkuta mwalimu Fatuma yupo darasani anafundisha. Aliniuliza sababu ya kuchelewa kwa ukali sana. Nilimweleza sababu ya kuchelewa, lakini mwalimu Fatuma alibadilika na kuanza kunitukana matusi makali sana. Katika matusi yake alikuchanganya na wewe bibi na kusema kwamba wewe ni shetani na unastahili kufa kabisa. Kidawa alipumzika na kuvuta pumzi kidogo. Alivuta funda la mate na kisha alimtazama bibi yake usoni. Lo, huyu Fatuma ana nini lakini? Bibi Nyaluseko alihoji huku akionyesha kwamba alikuwa ameghadhibishwa na habari ile ambayo alisikia kutoka kwa mjukuu wake. Basi akasema yani watu wengine huwa wanapenda kuyatafuta matatizo hata kama matatizo yanajaribu kujitenga mbali nao. Nimekuwa nikimstahi. Sasa naona chembe za uvumilivu moyoni mwangu zimeisha. Bibi Nyaluseko aliongea. Huyu anapaswa kutiwa discipline. Hawezi akawa na dharau kwa kiasi hiki halafu sisi tukabaki tunamtazama tu. Ipo siku atatupanda kichwani huyu kunguni. Kidawa alifoka. Umenena vema mjukuu wangu Malkia. Neno lako kwangu ni amri. Bibi Nyaluseko aliongea akiinamisha kichwa chake mbele ya Kidawa. Ukimya mkubwa sana ulikuwa umekitawala kijiji chote cha Matosa. Sauti za mbwa ambao walikuwa wakibweka hapa na pale zilisikika. Giza kuu nalo lilikuwa likimetameta kijiji kizima. Hii hasa ilikuwa ni kwa sababu kijiji hiki hakikuwa na huduma ya nishati ya umeme. Asilimia kubwa ya wakazi wa kijiji hiki walikuwa wakitumia taa za chemli pamoja na vibatari. Asilimia chache waliobaki wakazi wa Matosa walikuwa wakitumia nishati ya sola. Kati ya watu ambao walikuwa wakitumia nishati hii, mwalimu Fatuma Malunde alikuwa ni mmoja wao. Nyumba ya mwalimu Fatuma Malunde ilikuwa imehanikizwa na nuru ambayo ilikuwa ikitokana na taa ya sola. Taa hizi zilifanya nyumba hii ipendeze sana nyakati za usiku. Kwa upande wa wakati ilikuwa ni majira ya saa 8 za usiku sasa. Mwalimu Fatuma Malunde alikuwa ametopea katika lindi la usingizi mzito sana. Nadhani hii ilitokana na shughuli nyingi za kutwa nzima. Kwa wakati huo alikuwa akiota ndoto tamu ambazo zilikuwa zikimburudisha. Taa ya chumba chake cha kulala ilikuwa ikiwaka na kufanya nuru chumbani mle. Hii ilikuwa ni desturi ya maisha yake, lakini katika maisha yake mwalimu Fatuma Malunde hakuwa akipenda kulala giza. Kama ingetokea chumba chake kikakosa mwanga, basi ingelikuwa ni ngumu sana kwake kupata usingizi kwa kweli. Ghafla ilianza kusikika sauti ya mvumo wenye kuogopesha. Sauti hii ilizidi kuongezeka kadri muda ulivyokuwa ukizidi kusonga mbele. Taa ya chumba kile ilizima ghafla na kusababisha giza zito sana mle chumbani. Giza lile lilidumu kwa takribani sekunde 30 hivi. Baada ya hapo chumba kile kilitawaliwa na mwanga wa ajabu sana. Haikueleweka mwanga ule ulitoka wapi.
sauti kubwa ya vicheko vikali ambazo ziliandamana na mwangwi ilianza kusikika ndani ya chumba kile. Sauti ile ilimfanya Mwalimu Fatuma Malunde ashtuke kutoka katika lindi la usingizi mzito ambapo alikuwa akiogelea. Mwalimu Fatuma Malunde hakuelewa miujiza ile ilitokana na nini, kwani hakuwahi kushuhudia hapo kabla katika maisha yake. Wo. Kwake yale yalikuwa ni maajabu makubwa sana. Mapigo ya moyo wake yalianza kwenda kasi sambamba na pumzi zake. Hofu kuu iliutawala moyo wake na hakufahamu ni vipi na wapi angeliweza kupata msaada wa kupambana na hali ile, kwani katika nyumba ile alikuwa akiishi peke yake. Kabla hajaendelea kutafakari zaidi, ghafla mwili wake ulianza kupokea bakora kutoka kwa mtu ambaye hakuonekana. Yalikuwa ni mapigo makali ya fimbo ambayo yaliendelea kwa muda mrefu. Maumivu ambayo Mwalimu Fatuma Malunde alikuwa akiyapata kutokana na kipigo kile hayakuwa na sadfa. Mwili wake ulivimba na kufanya majeraha makubwa sana ambayo yalitokana na mikwaju ile. Kipigo kile kilidumu kwa muda wa saa nzima. Baada ya hapo kipigo kile kilikoma. Mwanga ule wa ajabu ulitoweka na taa ya kawaida ya chumba kile iliwaka. Mwalimu Fatuma Malunde alikuwa hoi bin taabani kabisa, akiugulia maumivu makali kutokana na kipigo kile. Basi kichwa chake pia kwa wakati ule kilikuwa kimezama katika mawazo makali sana, akijaribu kutafakari jambo lile ambalo lilikuwa limemtokea. Alijua kwamba alikuwa amefanyiwa ushirikina na moja kwa moja sasa alianza kumhisi Bibi Nyaluseko. Alijua kwamba alikuwa amefanya vile kwa malipizi ya adhabu ambayo alikuwa amempa mjukuu wake asubuhi ya siku iliyopita. Mwalimu Fatuma Malunde hakuifahamu siri nzito sana ambayo ilikuwa imejificha. Hakufahamu kwamba alikuwa akicheza na moto, na kama angelijua, hakika katu asingelithubutu kumwadhibu wala kumdhalilisha Kidawa asubuhi ya siku iliyopita. Mwalimu Fatuma Malunde hakufahamu kwamba Kidawa alikuwa ni msichana hatari sana katika ulimwengu wa giza, tena zaidi ya Bibi Nyaluseko. Kidawa alikuwa na heshima kubwa sana katika anga lote la Matosa na katika ukanda wote wa mashariki kwa nchi ya Goto. Kidawa alikuwa ni binti mdogo sana ambaye alikuwa na kadri ya umri wa kama miaka 12 hivi. Alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya msingi Matosa. Kidawa alikuwa ni binti mwenye sura ya upole na mcheshi kwa kila mtu. Hii ilimfanya awe ni msichana kipenzi cha watu wengi sana shuleni pamoja na mtaani kwake ambapo alikuwa akiishi. Alionekana kuwa ni binti mwenye nidhamu kubwa sana na asiyependa makuu na mtu yeyote. Lakini kwa upande wa pili, Kidawa alikuwa ni msichana hatari sana. Alikuwa ni mchawi mkubwa ambaye alikuwa na uwezo wa kutisha sana katika taaluma hiyo. Hii ilifanya Kidawa apewe cheo cha malkia wa anga katika ukanda wa mashariki mwa nchi ya Goto. Wachawi wote katika mashariki mwa Goto walikuwa chini yake. Yaani Kidawa alikuwa ni bosi wao katika shughuli zao zote za kichawi. Sifa nyingine mbaya ambayo Kidawa alikuwa nayo ni ukatili. Licha ya upole ambao alikuwa ukionekana kwa macho ya kawaida, lakini Kidawa alikuwa ni msichana mwenye roho mbaya na ya kikatili sana. Hakusita kumua mtu yeyote ambaye angejaribu kupingana naye au kumwonyesha dharau. Hivyo hii ilikuwa ikimaanisha kwamba Mwalimu Fatuma Malunde alikuwa amekalia kutikavu. Alikuwa akicheza na hatari kubwa sana ambayo hakuwa akiiona. Katika shule ya msingi Matosa, kila mmoja alikuwa ameshikwa na mshangao mkubwa sana asubuhi ile. Hakuna ambaye alikuwa akifahamu Mwalimu Fatuma Malunde alikuwa amekumbwa na maswaibu gani. Hali yake asubuhi ya siku ile iliwastaajabisha wengi. Alikuwa amevimba mwili mzima, mithili ya mtu ambaye alikuwa amepata ajali mbaya sana, aidha ya kugongwa na gari au treni. Na hivyo ndivyo ambavyo kila mmoja pale shuleni alivyodhani. Wengine waliwaza na kwenda mbali zaidi, walihisi huenda Mwalimu Fatuma Malunde alikuwa amevamiwa na majambazi usiku na kujeruhiwa. Mwalimu, nini shida? Mwalimu Baltazal sokoni alimuuliza Mwalimu Fatuma Malunde pindi wakiwa ofisini. Yaani hii dunia ina mauzauza sana. Nashindwa kujua hata nianzie wapi kuelezea tukio lililonipata,
Mwalimu Fatuma Malunde alijibu. Baadaye Mwalimu Fatuma Malunde alibidi awasimulie walimu wenzake mkasa mzima uliompata usiku wa kuamkia siku ile. Walimu wenzake walistaajabu sana kwa habari ile. Kisa kile kilionekana ni cha ajabu na cha kushangaza sana. Unajua mwalimu, hapa ni lazima unachezewa. Mwalimu Clara Dongosi, ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa wa Mwalimu Fatuma Malunde, aliongea. Yani hata mimi nimehisi hivyo. Mwalimu Fatuma Malunde aliunga mkono. Je, hakuna mtu yeyote ambaye una ugomvi naye? Mwalimu Fatuma Malunde aliulizwa na Mwalimu Clara Dongosi. Kwa hapa kijijini nina ugomvi mkubwa na Bibi Nyaluseko. Ugomvi wetu ni wa muda mrefu sana, toka enzi za marehemu mume wangu. Ugomvi wetu ulisababishwa na Bibi Nyaluseko mwenyewe, ambaye alitudhulumu shamba letu la Bondeni Mandala kule. Mwalimu Fatuma Malunde aliongea. Huyo bibi si ndio yule anayesifika kwa uchawi hapa kijijini? I say. Na hisi huyo ndiye ambaye anakuchezea. Mwalimu Clara Dongosi aliongea. Na ninaamini huyu ndiye aliyemuua mume wangu. Maana ugomvi ulipoibuka tu mume wangu hakuchukua muda mrefu. Alikufa katika mazingira ya kutatanisha. Mwalimu Fatuma Malunde aliongea. Sijui nitafanyaje mimi, maana mambo haya yanazidi kwa makubwa. Mwalimu Fatuma Malunde aliuliza. Mimi nakushauri ungeenda kwa mganga ili upate kinga. Mwalimu Clara Dongosi alimshauri. Wazo lako ni zuri sana rafiki yangu. Itabidi nilifanyie kazi. Mwalimu Fatuma Malunde aliongea. Basi baada ya hapo mazungumzo ya hapa na pale yaliendelea. Walipanga mikakati mingi sana katika kuendelea kupambana na swala lile. Pia Mwalimu Clara Dongosi aliamini kumsaidia rafiki yake Mwalimu Fatuma Malunde kumpeleka kwa mganga. Walipanga mikakati mingi. Yalikuwa sasa majira ya saa 10 za jioni. Mwalimu Fatuma Malunde alikuwa amefika nyumbani kwake. Majeraha yake sasa yalikuwa yamepungua mara baada ya kupata matibabu katika zahanati ya kijiji. Alikuwa akihisi uchovu mwili mzima. Kwa wakati ule alikuwa akihitaji kulala tu ili apate kupumzisha mwili na fikra zake. Hakuhitaji kufanya jambo lolote jingine kwa wakati ule, kwani mwili wake haukuwa na ushirikiano na ubongo. Alipoufuata mlango wa nyumba yake, aliuingiza mkono katika pochi yake na kuutoa ufunguo. Aliuingiza ufunguo ule katika tundu la kitasa na kisha kufungua mlango. Mwalimu Fatuma Malunde alishikwa na butwaa mara baada ya kufungua mlango ule. Fukuto la harufu kali ya kinyesi cha binadamu lilipenya katika tundu ya pua zake. Mwalimu Fatuma Malunde aliziba pua yake kwa kiganja cha mkono ili kuzuia harufu ile kali yenye kukera. Ni nini hiki? Mwalimu Fatuma Malunde alijiuliza swali pasipo kupata majibu. Basi Mwalimu Fatuma Malunde ilibidi aingie ndani ya nyumba ili angalau apate sababu ya harufu ile kali ya kinyesi. Nini? Hii ilimshangaza sana, kwani ndani ya nyumba ile hakukuwa na choo, kwa sababu nyumba yake haikuwa safe container. Choo ambacho alikuwa akikitumia alikijenga nje. Alipoingia ndani, Fatuma alichoka kabisa. Nyumba nzima ilikuwa imetapaka vinyesi vya binadamu. Yaani kila mahali ilikuwa ni kinyesi. Sakafu, kochi, viti, kabati, vyote vimepakazwa vinyesi. Vyombo na kila kitu mle ndani vyote vilikuwa vitamaniki kwa kinyesi. Mwalimu Fatuma Malunde alitoa mguno wa kushangaa huku mdomo wake akiwa ameuachama. Maajabu gani tena haya jamani? Alijiuliza kwa sauti kubwa. Akiwa bado ameendelea kuduaa, akili yake ikiwa imesimama. Ghafla kuna jambo lilitokea mle ndani na kumshtua sana. Katika ukuta mmoja wapo wa sebule ile alijitokeza Kidawa akiwa katika vazi la kaniki. Uso wake ulikuwa mweusi kama masizi ambayo alikuwa amejipaka. Pia kiunoni na shingoni alikuwa amevaa mshipi ya hirizi. Kidawa alitoa sauti kali yani sana. Kicheko kile kilimtisha sana Mwalimu Fatuma Malunde. Alitamani kukimbia, lakini miguu yake ikiwa mizito na ilikosa nguvu kabisa ya kukimbia. Miguu haikuwa na ushirikiano kabisa na kiwiliwili chake. Pia alipotaka kupiga kelele za kuomba msaada, alijikuta akipanua mdomo wake tu bila kusema chochote. Hakuna sauti yoyote ambayo aliweza kutoa.
Ulifanya kosa kubwa sana ambalo utalijutia wewe. Hauwezi kunidharau na kunidhalilisha kiasi kile. Hakika nitakufunza adabu. Kidawa aliongea akifoka kwa sauti kali ya kutisha. Kumbe wewe ni mchawi. Hatimaye Mwalimu Fatuma Malunde aliupata ulimi wake na kuuliza. Mimi sio mchawi tu, bali ni malkia mwenye heshima zake. Sasa unapaswa kujua kwamba ulimdhalilisha malkia. Hivyo staili yako ni adhabu kali sana. Baada ya kuyatamka maneno hayo, Kidawa alipotelea zake tena ukutani kama ambavyo alitokea hapo awali. Mwalimu Fatuma Malunde alibaki mle ndani akiwa na hofu kubwa sana. Hakuamini kama yale ambayo alikuwa yamemtokea. Pia hakuamini kama mtoto mdogo kama Kidawa angeweza kuwa na mambo makubwa kiasi kile. Mwalimu Fatuma Malunde aliona kwamba katu asingeweza kukaa mle ndani. Hali ile ilimtisha sana. Alihisi huenda Kidawa angelimtokea tena na kumsababisha madhara makubwa zaidi. Hivyo aliufunga mlango na kutoka pale nyumbani. Moja kwa moja aliongoza kwenda kwa rafiki yake, yani Mwalimu Clara Dongosi. Aliamua kwenda kumsimulia mkasa ule na pia wapange mikakati ya kwenda kwa mganga ambaye angewapa dawa ya kupambana na mauzauza yale. Aliamini kwa sasa alikuwa ameingia katika vita nzito sana. Hivyo alipaswa kujizatiti na kujilinda. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Malkia wa Giza. Na kama ni mara yako ya kwanza, na kukumbusha usisahau kusubscribe ili tutakapoleta video nyingine mpya basi uwe wa kwanza kupata taarifa. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.